Juzi, president wa Kenya alifuta baraza la mawaziri lote. Akabakisha nani? Mudavadi peke yake. Mudavadi ni Muluya. Wakati amepanga serikali, akapatia, maana alibaki Mudavadi, yeye na Gachagua. Gachagua alipewa nafasi ngapi? 6 ama 7. Sindio? Rais mwenyewe akajipatia ngapi? Mudavadi alipewa ngapi? 7. Wacha yeye anasema kwamba yeye namba 3 kwa serikali. Wetangula sema namba 3. Wetangula alipewa ngapi? Hiyo namba 3 yake. Raila ametoka nje huko, amekuja akapewa ngapi? Kwa sababu ya power ya unity. Na unity ya Raila hizo namba ambayo anatumiwa kupea nafasi zote hizo, namba yake kule ndani iko viti vya Waluya karibu 20. Na nyinyi mnafikiri maana kufanyia mzaha tu. Watu wanajipanga, sisi kule na kuja tunaharibu na ngoja miaka ingine 5. Ili tunaharibu tena, when are we going to learn? Tutajifunza siku gani? Na tukisema tukae chini kama Waluya tuongee, hata juzi mefaka hatu Nairobi tukukula lunch. Unapata mtu anakuja anaongea hapa, ndio watu wanaongea, si hatuko pale nani, ametumwa tayari atakuja kuharibu. Agents. Watu ambao wakisikia Mluya anaongea Waluya kae pamoja hawawezi kulala, kwa sababu gani? Because the day Mluya ataongea na sauti moja, the politics of this country will change forever. Sasa watu wetu ambao walikuwa kwa Azimio, tulikuwa na manifesto yetu. Ila ambayo mnaenda kutekeleza kwa Kenya Kwanza ni katiba, ni manifesto gani? Jambo gani hili nyinyi kina Mbadi mlipromise wa Kenya kwa mtaenda kufanya, pa mnaenda kufanya saa hii? Time has come ambayo sisi wa Kenya lazima tuangaliane ana kwa ana. Na tuambiane ukweli.